sasa wamemaliza na wameanza kumaliza vituo vya uchaguzi. Vituo vya uchaguzi ya viungo vya utawala wameanza kuingilia na kuvunja vunja. Kwanza waliingia bunge. Bunge sasa haina haki. Bunge imechukuliwa, imenunuliwa. Bunge umepigwa mnada. Wengine wamekuwa malaya. Wanapewa ruhusa na mnaipa ndii. Lala chini. Unaona? Katika uchaguzi uliopita, Azimio ilipata wabunge 172. Kenya Kwanza ilipata wabunge 165. Tuliwashinda na wabunge 7. Azimio nilikuwa majority coalition. Lakini maanza kununua wajumbe moja moja, wanaitwa Ikulu. Anaambia wewe atakwenda kutafuta maendeleo. Maendeleo gani na iko Ikulu? Akitoka pale anapewa 100,000, anarudi sasa yeye anapiga anani. Amebadilisha mdomo yake sasa. Sasa bunge imenunuliwa tayari. Ameingia mahakama. Kama wewe ufanye vile wanavyotaka, transfer, demotion na kadhalika. Hata hii mambo ya polisi, kuna kitu inaitwa Independent Police Oversight Authority, IPOA, haina kazi sasa. Ile tayari imefanya nini? Imehasiwa. Haina Makende. Polisi na watu hapa, kila mawa kijana yetu na mna hii, haipowa, haiwezi kuchukua hatua yoyote. Kwa hivyo mpaka wa Kenya warudi kwenye drawing board. Ili tutengeneze katiba na tuhakikishe kwamba viungo ambayo tumeweka ndani ya katiba vinafanya kazi bila shuruti, bila kupigwa mateke au kupigwa pingo na serikali kuu. Hiyo ni muhimu zaidi.